Tell me.
Wakala kinga wa
Amen. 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 Amen.
chunya ko mona gwene nyasaye mano timo na ngono ka none gi nyari university ata nado jamuno sama pinyira tine jamuno ine miya malo kalu nyugito ine jamuno maino lumani ni watu nuse kuchopo buwana tu ninari ya kiyunga ruoto jamuno nomani lukananga kiyunga tuwuturuma nomani lukananga kiyunga turatego nitie jamuno kawuturuma ni jamuno weyarungi ya maloto ya moloko ina mitungu ya moka Ni wakati mzuri na usiku ambao Mungu ametengeneza. Watch nigiri nigirawea. Mia kitu yako kitu yako uniwache. Nikete msaa mugik maber mondo nyasaye uwokoke. Ndio wakati ya mwisho ambao imefika ili Mungu aongee na sisi na usiku. Amen. Msaa maber korotieno. Ni wakati mzuri na usiku. Manya fachwa onego yao kapino wen kama Mbaye Mungu wetu nafahamu ubiriwe kama dunia imekuwa hivi Cheche maduchinde madala huu kata madala ni Wakati mapepo ya kwenyu ama ya kwako
giniro mekadi sami kadi niyo dala wanatoa meno wanangalia boma kendo gigoyo saba ni kufuguchi hela wanapiga hesabu na mtoto kwa mtoto wako to yesu wa manoto ebawe msalaba na yesu wetu ambaye alikuwa msalabani oselaso odichen monogojo chini mumutu ametengeneza siku hizi ili mapepo ikuwe mawe kwa kipofu jeno mapepo mapinyo kwene na usiku njema ambayo nchi imetulia wakati nyasa chero kama ni kitokozo chocho unaokuja sai asukuru Mungu na Mungu imenyesha imenyamaza sasa imebaki neno la Mungu Pauli anokanua bende mato hiyo wanya sasa ni kaya kwa muda jirijogi akiaka kumule kana oh nyasa chwa mose timu mabe Mungu wetu ambaye anafanya mema Seiko Dayalo Majoj Mawud Kado Adua kele sami au ge machi matia kocha kada kono Neketi nyasachwa wangu kukodwa uti yonumara depi Basi mungu wetu anda kuongena sisi na usiku ya tatu Awito kawonta mwanchia puna mwanogo mwendo pini Nimesikia wote rafiki yangu ameamuru duka chini Wacho nika wono chalo semi final Amesema leo ni kama semi finali Kendo kawanta imi ugea koloi kata kilocho Kendo kiwa hapa unajua umeshindwa ama utashinda Kati ongea watu moro machelo mono Hakuna jambo ingine lenye imebaki Aduaru wako ambio mawono kano Nadari karibisha ambio mwono wakano Kati ongea watu moro machelo madu wadonje Hakuna jambo ingine lenye imebaki Tirinjo Sikia Chachia nchalgi ya kwe mwamoro mnyapu manomoka meni Epika pango Mapepo ni jama mtu wa kwenye upi mingini ya maile likuwa dhaifu alisua vita huko mjini Kija wutu nala chianto kilika pango kiteja rio Niki jana nini umu vijana wa mji moja na wameenda huko mjini watu wawili para moja Apako yesu uri jehova Ashukuru yesu mwana wa jehova Timbali kamani yesu Naoni kono hivi wa yesu Tanyao Tuenda kina Kwenye mdhaifu akuna bidi Katigo epi Propono tingo kida warame Hata ameangushwa chini wale kana biti tu amesimama anaanza vita. Nao jogo chunyo wapi mara tena mushi nikawuno wapo pemono wa wewe. Alishosha mwanzake sasa aliamua tuanguke chini tuache vita. Hapo Yesu mliaba. Amina. What no chanane? Hiyo neno inakaa aje? Chanko ni Yesu. Ni Satani. Yesu na Satani wakati ndio kale. Ni nato kidogo. Amen. Mira. Timbali Yesu Mungu wetu. Peleke Yesu mkono hivi. Akoni Yesu tuero kama ano. Nimeshukuru Mungu wetu. Awacho ni anga sakwa. Mimi nasema mimi ni mtu wa sakwa. Kuremwa wa sakwa awelo. Hapa kwetu sakwa awelo. Nitie ganyao toratego. Kuna mtu mdhaifu na tena ni udari. Tondwe nyoko wewe pia. Na vita aache haraka. Amina. Amina. Hey. Amen. Amina. Ujambo, ujanguaji. Ni mwongo tena ni mtu wa kurepoka na maneno. Jamaa bokoke kona kaa kumani hayo kewa dee. Huyu mtu ambaye anapiga kelele hapa tafadhali tulia. Kata kichayo toka Solomon, wana kichayo nikikati hiyo ninasahi. Hata kama unadharau watu wa kwa Solomon, awea unawadharau lakini sio mimi. Kwa hivyo kine nadala nilikabiyo nware watu moro. Kwa ujaniona kwenu nikikunye neno lolote. Kwenye sayo kilo wakawa kuduoro yuma. Mungu wa mame tunenda hapa ataki mchezo. Chokuwa vini yo kawa karama madu umo kinya uchulo. Hii mkutano imechukua gharama kubwa uwezi ukailipa. Umera janyao gira teko magwe mwa. Mdhaifu na yule dari wa kwetu. Nekidia samba mamuroni. Walienda kwenye shamba kule moroni. Ukendo wa nikikilwe nyumbi hapa kutuwa. Indecino che tutto là Agora io faccio la comanda Mi mescuro con un uomo Satani Che me ne do Che cane di tuo uomo Con lui si ne gocco che me da un suono Da chi è che Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Yesu pake. Bwana asifiwe. Koni. Kai kingamba duong to inema ni manala nyetende nyetende mumodo do ni kingamba duong uting komi betu kukanyano. Bivoka. Kama wewe mtu mzima chukua kiti usonge nayo hapo mbele. Watoto ni wabaki hapo. Kao kamano to bika komi rukani tuli bede. Na kama si hivyo hebu kunyo kiti pate kukalia. Kina maduong to temano kapuka uro ngato mwono gulu kanyo. Kama weli mtuku. Kuja ukai huku kabla sijatuma mtu. So ya hapo. Awache ninyo mtende mamudu dokone kina mamungi chukani. Nimesema watoto wachanga di wamaki hapo. Lakini kama weli mtu mzima. Songa ukai huku kaya. Kini nyo mtendo? Ni watoto. Ok. Yes. Yesu pake. Baba gini nyetendo? Ni watoto. Genjo madongo. Ni watu wazima. Au uyo kudu ni kinga maduwa mtu nyasaye chunema. Nasema kama weni mtu kubwa. Toka kwenye ema. Kuna biya chora kutikanyo mwadeka ukodi. Wacha ni so. Na we ndiyo nipate na we. Chunguru malo kuja madongo chunguru malo maka chunguru malo ya dano vipotapo ya saya awacho ni chumalo in chumalo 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 amen chunguru malo nile makocha simameni ili mpate kwele penye ile ema yo madongo kichunguru malo ka hawa tu chumalo
Gidwa ngumu, ngumu. Awachi ni joma dogu gichumalu. Chumuru malu kaa udoge na kocha. Muzimame uende kwenye ile ema. Chumuru malu kocha te. Muregei pande ile ingine njini wote. Yoma dogu gite, chumuru malu doge na kocha te. Awa watu wakuma mwende kwenye ema. Chumalo kanya yoma dogu gichumuru malu kocha chate. Awa watu wakuma mwende kwenye kwenye ile ema. Yesu paki Bwana sifiwe Chunya ogo ne Yesu kamano gutie no Roho yangu imetukuzwa Yesu Ma ochako losu tulo marutie no sani Ambaye ameandaa nafasi mara nyingine kwa usiku huu Nyasao kuigia duong kumtulo ma nyasao biyeko nguono mwono chiko chokwo Munga bariki mzee kwa neema ambayo Mungu amempatia ili aongoze mkutano kendo awinyo tie mare nyasaye katawala dalani tena naishi uwepo wa Mungu ikitawala kwenye iboma adwadi kijende nyaka magwengne bedu motanga inya nataka wa vijana hadi waike kijiji muye chonjo saidi na neno kuwa kaja yalo bilungu no luwayo kamoga yalo Yesu Niliona huko kwetu kama mhubiri aitwaye Omwayo mwana wa Muga akihubiri Yesu to kijana mrunu tucho mawira chegweno yayalo yalo tuyenyo echokolo na kuna kijana alikuwa kichaa mhubiri alikuwa anahubiri na yeye alikuwa na tusi kwa mkutano to yayalo no kwere no mera kukumigono digogi dalu na mhubiri alimkataza hiyo kelele unapiga enda uipige kwenyu to kaka injili nilikangla na vile injili ni kisu kimake marach tungai kimake maber tukuni na ukishika vizuri ukishika vibaya inakukata na ukishika vizuri inakusaidia etulo ma yewutala no nedwa roto kijana no yayalo no dage ni kikmule wakati wa vijana wa hiyo boma walikuwa wanataka kuchapa huyo kijana mhubiri alikataa ili asiguzwe No di nyime kuyenyo tonyero aliendelea akitusi na akiwa kicheka pia kinyime kapinyuru meniginore majani iduka kijana kesho asubuhi mamake alimtuma majani kwa duka wachi majani mani meniginore no mio kao tol kajiokia mote modere ya prabule tiaura hiyo mambo ya majani ambayo mamake alimtuma Ilifanya akachukua kamba akaenda kujinyonga pale mtoni. Nikech nubirwe ema kamuchungi Yesu pawacho wiche moko wigile. Juu alikuja kwenye ema mahali Yesu alisimamishwa na alikuwa anasema jambo inaifai. Kijende magwengi bedu motanga inya sabubire choko. Wabijana wa hii kijiji mkwecha chonjo sana wakati mekulia kwa mkutano apako Yesu jana sana nimesifu Yesu wa Nazareth odhiyambo marupie no sani jioni ya usiku huu wadu alamu kodunya sae na mujie nataka ni abudu nanyi Mungu kwa yule atakaye amini nya wacho kanya achako injili kanyoro nilianza nilipoanza injili hapa jana ni ticha nguge gimoko ma Yesu okubigolo kumige puon kitabu ati kuna shida zako plani ambayo Yesu hata toa kwako kwa lazima kama umekataa ili nimaki ye tigolo ni chando nawe utaka kama utaamini shida itadolewa kwako ingini Yesu meyalo ni ogi wude mama gokomo masani kotgo ili umkaja Yesu ambayo anaubiriwa hakuna kijana haki ambayo anakunywa pombe sasa hiyo ananyeshewa pale kwa barabara ini maini na shara ni kejitako moronika machuora kaka noni ni chudo podole nikanyo nende wewe ndiyo kuna sara jikuna muke fulani ambayo bwanake alikuwa amekunywa pombe na amelala pale sasa hiyo ananyeshwa hebu vile chokuogni eni chokuog ono mari Ndiposa huu mkutano ni mkutano wa muujiza wako atunge magmula maginyoroche maginyuchinde Yesu wangu nechonu kate kila mnyororo ya saitani Yesu atavunja hapa yote
ngama wadwa yalo ni en ngato achiel musiwuothe wi pi ka okoidho meli. Huyu ambaye tunahubiri ndio yule ashotembea juu ya maji bila kupanda meli. Je, huyu wuothe wi pi nyaka nyuke toki wuothe wi pi gi meli kata na ndoro? Na wanaume wanatembea kwenye maji lakini wanatembea wakipanda mashua. Yesu wuothe wi pi kaokoidho kata motobot. Yesu alitembea juu ya maji bila kupanda mashua. Iluongo ni super power mar super pape. Anaitwa modari wa odari. Yeuyo seringe ekuria moka kaido keikiu gefo swande kama tako ginge. Wanaume wametembea hapa juu, wametambaa hapa juu ya angani wakipanda ndege. Ngamba huyu kume noringwe moya kaokoidho me. Na huyu tunatembea tunaongea juu yake alitembea juu ya angani bila kupanda ndege. Wayalo mutino kumi Yesu ya peko. Tunahubiri kwa usiku kwa Yesu mudari. Apako Yesu ya Nazareth. Ndio tu Yesu wa Nazareth. Leo kwa michando hiyo lwe ingama nindu tere choko kwangu kumwe chiri. Wanavita hatutasumbuliana na wale watu wanalala kwenye mkutano hata simama. Elija Bruce yao wachoka nyoro. Juu Elija Bruce alisema hapa jana, sipika ni lich maka ni yiti tenendo kare je chiro dagi ndio kiru kwa nyoro. Sipika ni ajabu sana ambayo kama wanahubiri injili na unalala, lakini hiyo inamaanisha Satani amekataa upate usaidizi. Kidua ngine ni chin madwani nindi samiyango. Kama unataka kujua ile Satani ambayo anafanya unalala wakati unahubiri, shangidu ankeli soda manyichi maruko kokola gefanta doingi neki neno miwaki ni miauru lebo raini makuwa. Na sahi kama unaweza leta soda na kokola ile fanta unaweza sema unipati ile lebo raini kuru kineno ka ugikewaji to wanipe kanama larulu. Na ukiona kama imefika kwenye neno na uso yako imekuwa nzito kama yule anadanganyia udongo ardhi, kara ichomo kumoki biude ndio kwa mudi uke chopo, na umelenga mahali hautapata jawabu kwa mkutano inafaa utoke kwa mkutano. Kwa kweli ni kao kukao kwenye dugu ni bilo kao ni kwenye emani dalane. Wazee watu wa kijiji huu msipochukua mzee atachukua juu yako kwa hii boma. Nasahau kuvijia tichi na maji duo kaa chelgi Elijah Bruce. Mungu abariki mtakazi wake mzee pamoja na mtakazi mtumishi wake Elia. Ema ni iloso mana kadi gogo ya mopo. Hii ema inatengenezwa kama mchana ndiye amekufa. Agoyo kamano ago salute ni injili. Nimepiga salute kwa injili. Injili ni injili ilo ni full package. Injili inaitwa ile kitu ambayo imebeba vitu vyote. Injili dalama injili ndonje kata injili oksom inyaluongi degree. Na mahali injili imeingia hata kama wale wajasoma wanaweza pata wale wa degree pale. Mirma mitoku niyo nao kinya ndonje injili kodonjo injili kilomitoka. Boma ambayo mtu magari haingeweza kuingia, injili ikiingia magari inaweza patikana. Injili gulu ute chudo ma injili kelo odu ute magmareba gima tofari. Injili inatoa nyumba ya udongo na injili lete nyumba ya kujeba ya boma nentama mkotofari. Injili ngema manyaka chien. Injili UI ade nyelele. Injili peko yu chile. Injili ni ngupu imeshinda na Satani. Yeru msela yurumi ya goro ewan. Mzee Sila Warumi nane hapo kamili. I wanna walk step by step tuona Yesu kutie no. Nataka niongee kwa hatua na hatua. Kendo kibete chokruo to bede chokruo kaini kijie. Na ukiwa kwa mkutano kwa hapo ukiwa na imani. Wendu wano mbubiri kakilemo. Wacha usukumwe vile unaomba. Amolo kia lujimi tojomoko watu ni katateko mari jilo ngoto ginyali iwak. Amolo wakiubiri njini wanasema hata kama ngumu ya njini meshuka awezi lia. Kendo shama jomoko iwaka tupinjilichi na jomoko gineno kagima joma iwako patikio lalo. Na wakati wengine wanalia hapa, walumengi nikuwa wengine wanaona kana kwamba wale wanalia mawazo yao imepotea. Yomoko menyeno to kudima gileme kitimo kenda chandruoke kikibeno kupinyako. Wengine pia wanacheka na mahali wanasiriki wamefanya bidii lakini wamekana sura yao kwenye kiti. Wacha nikwambie ya kwamba you work kilio watu wanalia wote, lakini kilio ndio iko tofauti.
tofauti. Wan dako maje pesa muso maiwa. Wan ge kuna yule mwanamke ambaye amesoma na analia juu mwanamke ambaye amesoma kama yeye. Walai imepotea naye kliniki kwenye mjini. Wan ge pesa manko gari metini duong tujuchide magituche madongo daki iye chamu ni pesa India. Na kuna wale wenye pesa na wenye magari kubwa lakini masaitani na mama ya maradi imekwenda ndani yao inakula pesa ambayo wametengeneza. Wangida kuma mrembo iwakoromeo de right mukiti nyime kame chamo nikech iyo moko jabe atanya tuma yule dalogi. Kuna yule mwanamke mrembo amepika samaki kwake lakini haezi kula juu utasa inamshinda sasa analia. Ile makosa kana tupuanu chimenye chimechi. Yes. Ile makosa. Apo api makosa kama mtu anazamlea Mungu. Kana tupuanu chimenye nyalo. Kama mtu amedondosa machozi kwa yule mwanazale. Chuma ngeni. We chuma ngeni. Piwangi otuo. Wangi otuo kituna maniri yao. Wengi wanaume wengi machozi yezi patikana kwa uso yao. Omwen konyo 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 isa kilmatin choko moya. Amen. Wangi chuka mabiwangi otuko ketula manibia. Tukuna wanaume ambayo machozi yao imekeuka imekauka kama ndege ambayo iko juu ya mti. To kodoke ode piwa piwangi pomuishim. Na akirudi kwake analia machozi imejaa kitandani. The chino olangi api market enukedo kichwa wadigi ematinyi walego. Eba shetani amepotea na bahati yake ya kuoa ya ndoa akioa wengine ni wanaenda kuzalisha watoto. Ne upindo sana mguyo mabito nyama pima. Sasa hii usiku nitanena kwa ukali kidogo. Awachu nikindo nenage ina manukipi. Nimesema ukilala lala tu hiyo ni tabia yako. Kechi time ni dono ikaka merube nene ndo. Oni merune ni dutu lembo kintawe lembo. Hiyo nivyo unavyo lala nivyo mamako alikuwa na lala. Akiwa tena anakana sigara kwenye mdomo. Choko kai wili ya tawacha nana men mate. Kama unesikia kwa men kwa sauti. Kutu wili wache na men mate. Kama unesikia kwa men kwa sauti. Amen. Soma na wate saibu ni obiji. Soma ndiko alafu tusikie. Jorumi aboro kare achiel wacho kama mano emomiyo koro onge kura kuom jogo man kuom Kristo Yesu. Nikech ka ng'ato ni kuom Kristo to chik mar roho makelo ngima osegonye kuom chik makelo richo kono. Ndiko wacho andiko inasema bura onge kuom jogo man kuom Kristo Yesu. Hakuna hukumu wale watu wako kwa Kristo Yesu. Choko kamibete no wachini bura onge. Mkutano hapo umekaa sema hakuna hukumu. Ya udumi matek wachini bura onge. Anua mdogo sema hakuna hukumu. Kuom jogo man kuom Kristo. Kwa wale watu wako kwa Kristo Yesu. Mano wach ma Paulo uwe kumi Rumi. Hiyo ni neno Paulo akinenia watu wa Rumi. Mpimo wakatili mawige tek. Inchi ambayo ilibeba wakatili wenye kichwa ngumu. Jumuda kibula tokungeo kibumi bulologi. Wamekaa kwenye hukumu na wajui kwa nini hukumu imewashinda. Mumba huyo nade ibula. Biblia inanena na mnagani kushuku. Nuita somo la parche apari nabi yu mtido huu. Ini somo la kumukuge torati kumina saba kumina nane. Mawachu ni kapunono wachu mwuma tek. Mabuchi utamingado. Ama inasema kwamba je kama kutatokea maneno ama kuwafanya wamuzi itakushinda. Ni wachu matekno. Hiyo neno ngumu. Ujalumi nubura mayu waliki nremo geremo. Inaiza kuwa neno ama inavutana kati ya demu na damu. Ujalumi nubura malalo reko na gangado. Inaiza kuwa hukumu ama ipo kwenye lango la mtu. Ujalumi nubura usiko maniki ndukoche kegoche. Inaiza kuwa hukumu ama iko kati ya vita na vita. Mimi jibepili ya mama tafadhali kaa chini. Unyalume nubula mani kini kati kigoti. Inaiza kuwa vita ama iko kati ya vita na vita. Apako Yesu nyarabo. Amen. Mula mate. Ukumu ama ni ngumu. Paulo nenubula no. Na Paulo anaona hiyo ukumu. Mula maloyo ngato ni kiti ngato kini Kristo. Ukumu ama inashinda kutu sababu wa hiyo kwa Kristo. Tumula no ngato. Mula no okulo ngato. Kama ni Kristo. Na hiyo hukumu haiwezi shinda mtu
akiwa ndani ya Kristo. Bura mambo mauwe en bura mok nagewa. Hukumu ambayo nanenea si hukumu ambayo watu wanaona na macho. Wa akili ni mundu wingire. Acha nikuletee ili tuelewane. Buruaka one could court nilumbi supreme. Hapa kwetu tuko na mahakama ambayo inaitwa supreme. One could court nilumbi high court. Tuko na mahakama ambayo inaitwa mahakama ya juu. Court again ni kichubura. Mahakama imejengwa sababu ya hukumu. Bura enamo. Hukumu ni nini? Bura eno watchman pack mayuari kilia hiyo. Hukumu ni neno ngumu ambayo inavurutana kati ya watu wawili. Eno watchman pack mayuari kilia hiyo makora ya piure mabene. Ni neno ngumu ambayo iko kati ya watu wawili ambayo saya aieleweke vizuri kati yao. Kuru puru waka olos court ogeri court ni kichubura. Sasa hapa kwetu wametengeneza mahakama. Mahakama imetengenezwa sababu ya hukumu. Iyali na mundiko kakanyo mahakama kachirishi mundiko Mombasa. Wanapeleka wale ambao wameumwa jinsi walivyopeleka yule muuaji wa Mombasa anaitwa Makenzi. Kinde moko kawechi maga kuru bebe marati. Wakati mwingine wakati wa kura ikiwa mbaya. Orengo uli ugenya odiri court. Orengo mwana wa ugenya akaenda mahakamani. Oyalu bura peneno gewani. Akaenda kwenye hukumu ambao anaona na macho na anaandika na kalamu. Moloyu case na hiyo NASA ndalono. Akashindia wana NASA kesi kwa kamani. Maraga manejai ndalono Orlando ni Orengo Lubura. Maraga ambaye alikuwa muamuzi mkubwa alitangaza kwamba Orengo ameshinda hiyo kesi. Madubura meneno kwa Rwanda hiyo somo ni book ya university. Hiyo ni hukumu ambayo inaonekana na macho watu wamesomea hadi chuo kikuu. Orenga chill manalo ndio nasabura. Wewe leo tendia wana NASA hiyo kumu. Nenda lawyer tugeimpie kako Justina maja turugira. Alikuwa ni wakili lakini alikuwa wakati wa Justina wanao alikuwa akipambazwa. Kadebu na meneno gewano Orengo ndio yalubine kuma konge konge. Ingekuwa kama ni hukumu ambayo inaonekana na macho Orengo angelenda au mashetani au huko kwao. Nitie bura mok nege wamba huko kuna bolo niku ni baduwe. Kuna hukumu ambayo inaonekana na macho ya nje ile imeshinda hekima zako inataka kunenea. Kichukie no wangu wende retego lawyer marupo lawyer sopa. Sababu siku tutaachia kiongozi wakili wa bingu nafasi. Niko wanju ni bura o'clock. Andiko inasema kwamba hukumu haiwezi ikashindwa na madai ya Kristo Yesu. Kwa yule mtu yuko kwa Kristo Yesu, madai ni watu nyingi ya shale. Ama Biblia inasema kwamba jina la Mungu endala mchele mapek majumbi pino ponye. Ni mje ambaye imezingirwa wale ambao wanakandamizwa wanajiokoa hapo. Jalua jika une dokeno kanya umedula nge. Nyinyi wanavita mkiwa hapo karibu na jiko mkai mkijiadari. Kipeko mazipi mamalua maloka karibu reka. Sababu kuna nguvu ya umeme inatoka huko juu ikiteremuka hapa. You know anga mariju chinde maguene wa mako mapena. Anga ya mashetani ya hiki kijiji tumeishika. Kato ya kato anduwa najua kama ore kona maraguene ni masadi pijima chokro. Ata kama ni mganga ama yuko hapa anapima hii mkutano. Kwa sababu hii njili imefanya waganga wa hapa wamelala vibaya. Kwa mibike wa chamala menu hapa. Kwa mibike wa chamala menu. Niko wajibibula unge. Andiko ya seba hakuna hukumu tena. Anuwa ni vinja makati ya fima ya klasa golu. Nataka ulisikie hata uwe mtoto wa darasa la nane. Anuwa ni vinja. Nataka ulisikie. Kika ule jitino maja klasa uchili ya kaboe madoji luminati. Sababu leo watoto wa darasa la sita ni wanaingia kwenye filimazo. Iwe ninja pinja primary tukare ya pipimu kakuruwe chiri mtoto batu lembi. Unadani ni mtoto wa darasa kato cha nane. Kube anakupima ila kupeleke wapuwe. Kinde mwanda kini ukini kine mwanda hapa kule nungi mpunja nyetena. Hii wakati ya batu nakaa siyo wakati wa kujisifu kusema kuna haja ya kulimisha watoto. Ukineno makumu mpunja nyetena nyaka university tumugiki university ino ema chakurugu chiyo mene chata. Ujaona yule mbao mefundishwa akaelimishwa akaenda chuo kikuu ndio baadaye anarudi anatoa mama yake kwa shetani. Umiyo nakanya tuno magi yake mbolo wangu lagi Yesu. Ndio hao watoto wale wanalia unaniangalia watakutana na Yesu. Chakua kwa chela ni ala kutana sana. Mume wangu nimeokoka. Ndio maana tuko na wengine hapa. Chujo yake mamlumi ngapi makotale tolale menye kabisa chilka poko yuro. Yani uminati imeishi kwao wakitajwa tu kidogo anapotea kwa mamake.
kwenda kwa jaka la kabirio. Anasoma, anaacha nyumba kana kwamba belala hapo kwenye blanketi. Kumbe ameenda kucheza muziki kule, kule awendo na ni wadarasa la saba. Maki yule yatima kima nyako, upo kibasu, unukuti inupu nyumbani. Ukipata, msichana binti mdogo anatembea na rika ya babake, utashangaa usiku. Ukielo watu mwenye chini, perema katumeti chini, mariki nyawana. Usiku tumelenga mwa shetani, ata hile kumbwa shetani ambaye kuna mama mkwe. Katumeti chini, mwenye tukendo machini. Ata kama shetani ambaye yoa karibuni. Katumeti shetani, mariki yore. Ata kama ikuwa kumbwa shetani ambaye kuna, akona mamujuku watu kiteko mwenye mwaya lukutina. Ata kutana na mkwa mwenye na ubiri usiku. Asela, nonebi yeso nyawo. Nimetangata damu ya Yesu mwenye kondo. Kamibita watelona mena wa. Apo umetasema mena. Pura unge kumijogo manku Kristo. Hakuna hukumu kwa wale watu wako kwa Kristo. Tiene kamata kwa Kristo. Inamaanisha mtu akijia kwa Kristo, kugula mana yalo leka poko yule dalaji. Ile hukumu ambayo ilinenwa kabla hajazaliwa kwao, ongwe bura na kloi. Sasa hiyo hukumu haiwezi kumshinda. Tukao koto ya Kristo. Lakini kama yeye ingia kwa Kristo, Yesu majana sana. Yesu mnatareti. Ule na kaloi. Lazima shindwe. Bure na kaloi, lazima ushindwe. Aduna leli bure na mudiwi. Nataka nieleze hiyo hukumu ili usikie. Kikiniko watu wote ndio sai ko yeye tomeja kana sema paro ni pindu wacha kuati ndio ndio. Andiko inasema neno la Mungu ikifunuliwa hata yule mtu ambaye ako na akili ndogo ataisikia. Kayalo tonge wanga pindu kikinge wanga tembo biuduje. Nikihubiri nitazame sababu kunitazama ndio utapata upata imani. Amolo nyapema ukiwa ngipuji klasi ya Karem. Amolo yule mzee haangalii mtoto wa mwalimu shuleni lazima awe ameshindwa. Kurunge wanga tembo biduwa ngikupio ndio mimi sema nguvu ya madaka. Sasa nitazame vizuri ili upate imani ya kuenda kuongea hukumu ya kwenu. Una meno mwa wenu. Hii hukumu bana nenea. Ah watu nemo bio muskot kwa kabu na meno kwa. Ndio maana ilifanya wakatengeneza mahakama ile tunaona hapa kwetu. Kuto la chia libura. Mahakama wametengeneza wanafanya hukumu hapo. Tunama kesho loi kupi tena jela. Yule mama ameshindwa na hukumu anapelekwa gerezani. Shetani ndio aloso jela. Nitele jumbura la. Shetani pia anatengeneza gereza ambao wale washindwa wanaoshindwa wanapelekwa. Hebu mio winyomoro oiwa. Ka Yohana neno winyomoro. Ndio maana ndege nyingine ikalia Yohana akiona hiyo ndege. Yohana watu nilete jambo dakika kwenye huyo kawinyo wako. Yohana anasema kwamba ni chungu anasikia ndege ikisema winyomoro kile upima kubura. Limeshuka na lile barua ya hukumu. Winyomaji wako neno kwenye chilo. Ndege pia inalia ikiona shetani inashuka. Miko watu ni bura kwa jamani ya Kristo. Andiko inasema kwamba hukumu haishindi yule mtu wako kwa Kristo. Shetani majaji majeni. Shetani amani mmoja muaji mrogi. Embe no loso kut. Mia lenye kwa jo kadano. Yeye pia alitengeneza mahakama ambapo wanapeleka mjukuu wa binadamu. Modo juma noi kut. Mashaka. Ile wale wameshindwa na kwenye mahakama ya shetani. Shetani wako kiejela. Shetani anawaingiza gerezani. Kendo ya chini na loso jela kut. Tena shetani alitengeneza gereza pamoja na mahakama. Miru wake jela miru wako mabubula moyo. Yule ile ambapo wanaingiza yule ameshindwa na hukumu. Tuluwa kawa nikijela tingare. Wenye vita hapa kwenu tuko na magereza mawili. Wanikijela makutuena. Tuko na magereza mawa mtu akifungwa gerezani. Nibula noloye. Kwa ma ameshindwa kwenye hukumu. Tuele jela manatu jaluhuke kibondi. Nini mani maka mama mtu anaweza kutoka akiwa amefungiwa bondi. Tine nikonu amuka. Wadu kata unu moro miyadu wada mimi. Inamanisha kwa ma ukipatikana kuna ndugu yako ama baba yako. Mia microphone mani ego duwanda. Tiene de coyudo, eh? Tiene de coyudo, eh? Inamanisha ikipatikana uwadu moro maniki peusini. Ambayo ndugu yako ambayo anacheti ya kulipwa mshara. Tupeisi lipu nyalo kundie jela. Iyo ya kulipwa mshara, cheti ya kulipwa mshara inaweza kutoa kwenye mahakama. Kundie ime jela. Tupeisi lipu goli. Ulikuwa gerezani na umetolewa na peisi lipu. Iwa kwe peja jela. Unatemea kijijini lakini wewe ni mfungwa. Tine de jela ma igolo unatuki peisi lipu. Inamanisha kwa magereza ambayo mtu anatolewa na peisi lipu. Jela mikuli. Logbook marmitoka jela ambao umetolewa na logbook ya gari. Jela mikuli ya title deed marilo. Jela ambao umetolewa na cheti cha ardhi. Ni jela mapodo bebe
ni ile gereza ambayo bado ni nzuri mangatu pudu ute kwenye to nyeo kanyolane ambayo mtu bado anatembea kwenye kijiji chao na anacheka na wenzake ongwen ikawa kijela na maisha ongwen ndio tena tuko na jela ambapo mtu anafungwa maisha mashani ndio tere pasta majene ambapo sasa unataka kupeleka yule mchungaji ambaye ni muaji ende jela maungi na manini ni gereza ambapo hakuna mtu yoyote anakuona ndani jela maki ngonge tukia daluo tena ukiingia hakuna uweze jua muda wa kutoka mako na jela hiyo maji chini kakokoja yule gereza la pili ambapo shetani ameshika nayo hii mwanadamu kiuje to watu amen ukinisikia sema amen kiuje to watu amen ukinisikia sema amen kama to jela mabebe kumbe kuna ile gereza nzuri kia lotu kudu na lonyero we baada ya kuhubiri wanaweza cheka ni kiuje la mabebe kuna ile gereza bado ni nzuri mapodi yako mimi nalupuje kakuchodo ama binti bado mamake anaweza mulemisha lisa na mufanya usharati mimi nisi na kitu ya tena mamake anamwambia tendo binti wangu katika sekundari ukatabi mundu kikibedi kichodo hata kama unasoma kwenye shule za upili sijakata usiwe na mpenzi wako napenda katika college hata kama unasoma kwenye college ukatabi mundu kikibedi kichodo sijakata usiwe na mpenzi wako upuja nyare kakimonyo peace amemfundisha jinsi wanavyoongeza dawa za kuizuia mimba majatino somo tomako itugolo akisoma apate mimba anaitoa mama jana mabebe hiyo ni gereza ambayo bado ni nzuri kipodoko podoko lenye pindo kwa Yerusalemu sababu bado anatoa watoto na bado anapendeza ukiwa dunia unaheshimu mataji kiri amenunua simu ile ya kubonyeza mashamba hii ni fisi ya kutani mechone ambapo wewe karo inaweza kutoa kukosa ya kukumlipia toeminiwe churu ni fisi ni hindi kisimu mbola personal fish yeye ama unataka kumlipia karo hakuna simu ambayo inashinda bei yake inashinda pesa ya karo mambo jela mabebe hiyo bado ni gereza nzuri kuna tema ya kunyalugu tunie dawa bado binti anaweza kutembea kwenye boma kumlipia jela mara maisha kuna jela ambapo mtu anafungwa maisha magiko ni mikoi unachua wibika tendu imefikisha sehemu ambapo anaenda kuolewa nyapia kamore hivi vya para dalano hakuna mtoto imekosekana miaka 10 zimepita hey jela mara maisha hiyo mgejela ya maisha kodi jela mabebe na gereza ile ya kawaida utie no nitie Yesu jioni kuna Yesu utie nitie Yesu usiku kuna Yesu mwanu ulu ya kibuga ambapo inatawa kutu kwenye ukumu apako Yesu ya robo Yesu Yesu manakondo nitie Yesu mwanu ulu na kibuga kuna Yesu abata atawa kutu kwenye ukumu mwanu wa kichela akuweke kwenye chela Ezekiel kuru sauti maliki maiwako Ezekiel toa sauti ya li kitu inalia nitie chela kuna jee gereza mwanu Yesu wangu kulie ambaye Yesu atakondoa tingaruti maoka wachame na kwenye wa mikono juu kisema hivye kamibeta wachana na mene penye umeka sema mene kamibeta wachana mene penye umeka sema mene wadiki mbolo ambolo umafutu kibula tuko na wanawake ambolo ambao wanatembea na hukumu wadiki chuo mafutu kibula tuko na wanaume ambao wanatembea na hukumu wadiki jende mafutu kibula tuko na vijana ambao wanatembea na hukumu wadiki bako majanyu mbolo tuko na mwanamuke mzazi ambolo umafutu kibula anatembea na hukumu bako mbolo uwe muke fulani manyucho kama chuo na chuo na nyele ambaye alizika mumea udongi uwe achia na manu chako merege amebaki na kijana mwone aliyetaja mjomba uwachu ni uwe achia mudongo nemekoe chako jaone anasema kijana wangu mwone naba kina hivi kama mwe wangu ninyalo pide gichi udegeen anaeza kumulisha na mtoto wake tumbule tinga tinga huyo mango na hukumu inabewa tu kichwa juu ule tinga huyo mango hukumu inabewa tu kichwa juu kwa kijana manyudo umapachele kijana aliyebaki alio na ikili timamu huko mimi kine mama anamwambia mamake mama kaoke uso na loo mamualaona kama ujalulisia loo udongo ya palenti kwa machu mingi ya unaka piku uninunie piki piki kwa mama atera mama ninachijonga kai kuchulia ukolo oksel ama ya ya mjana anatoa ugali niyo mapiku bajaji wananunua wa piki piki ya bajaji migori mpale migori apako Yesu ya wani nimesimu Yesu kumwana kono apako Yesu ya wani nimesimu Yesu kubozi uusilo ni kichugula ameuza shamba kwa sababu ya hukumu mitugula neno kose golo hukumu inaona kama udongo shatulolewa ongewa piku wananua piki piki ukawa piku umi uchimu amechuga piki piki ampe uchimu uchimu chakutu orima piku nende uchimu amechanza kuendeza piku
pigi nene kai tudura omobako omaje juku muku nyambiwa sasa hukumu inaleta muke fulani muroga aliyetoka nyambiwa bako matongi kore muke ambaye kifo hiko kichwani chake takumushi mrutindu mitu mneko chua muke basha tembea katika mahali asha uwa watu ula kiloba kunu nene hukumu inaleta kunye nene takumu kunye no temo yao yule muke beti tiyaki lichaa uumbe tobyo manyu kuno madeji tao anaena katuna matiti ya digital unuko chungu ya koke iwe ni machunga ameweka kwenye kifua chake kama machunga huyu ni manyousa manyoi uso nilo anapata kinyanaku lio musia saba mwe bako manyara kabono kinye penda ya nala ameacha muke wabiti wa kabono na watoto wawili nyumbani kai kukisu hudi lonea anamwambia kinyanaku ya kwamba kucha kuika kuno tui ni kastamba mwanzia leo we ni kastamba yangu ibiru pinga na kapiko tagi ya wala wewe bona utanibelo na piki piki naenda kuwa upatia wewe pale baharini tabira uso nede na kuja nkuuza nede kuru kinyi bambo bako nukama bako nuna kipukuduka asumuli analeta yule muke pinya nalala penya naisi katika duka kibi wala omena mangichi anaenda kuleta omena apako yeso nyaroba mwesi yesu mwana kondoo kukuru pia umuru pingo bako nuduwa chia anampeleka mwesi moja kato bako nikiten bako mame jende mani kibula hasa uyu muke wa sabu wako ni mjenda akona ukumu bako mepipo marapo marichuwa loba yeye mkipo ya ume wana pitume mpanufuata bako mpingo pipo marungeti marichuwa nuliko yeye alie beba katika kibuli cha barangeti manduwe chilo lali buchilo mwesi moja amepotea na uchilo kiwilo kara otu ujumane ni kipango otu kipango otu masara wamebaliza pali pa kuisi wanepanga nyumba pale masara ayaya piko lato lobo lato ni chobo la ole piki piki mepotea shapa imepotea mume pia mepotea manoku nuwe maji marefu yuyo naya itaki maji marefu manoku nuwe maji marefu yuyo itaki maji marefu manoku nuwe jela mmecheko yuyo itaki mumeza la yangalia manoku nuwe Wasikia Mwano Yesu wano yale sana Mkubu hiyo Yesu atayongoza sahi Yesu wano yale sani makakari Yetu Yesu atakufanya shika palipako Apeji ya uyu kodi Nakuliza na nena na wewe Ula mayalo redu inge Mkubu inayefanyika umechua Chamwe ni mpupo madalu Sasigine ni mkubu ya kifo ya kwenyu Erige chumipo manego nchua toemo Shatani ya kifo maina uwa wanaume na wanacha wanawake Daladu mnikodi daladu Kichua uchia, mbudu kanyumu na uchia Boma nikuwa baina fai, wawe na wame sita, wamebaki wanawake sita Aya, you know one kama me Wale usiku tumekupali pema Kata ni mbudu kama negu mbudu wechu munguru Hata kama ni ukumu, ya kipa baina uwa, wanaume na wanda wacha wanawake Nikie peko maldi mwokelo ya Una mungu ambayo tumeleta Mula, mula, mula Ukumu, ukumu Mula, mula, mula Ukumu, ukumu Mumi unigo, baby Ambayo imefanya uwezu kalala Mumi unichino kitikibule choku wakeke nendo Yofanya sadema kwego ukifuja mkutano ndiyupo unalala Mumi unigo, baby Nyumani mwaku uwezu kalala Kiyo mwanichi yako nendo Ukiaza kuilala Kujuju sauti maranya na uwe yako Unasikia sauti ya yule bada nena inje Toka nendo omu kathiba baby Nikana kwa munaaza kulala Kuhangi neno mama sekeleton Nikana kwa munaona yule bada mwili Kekelo kathiba duari uliko Anakoma naaza kuongoza na wewe Manusiri mitabu yupimu ya kanidamu Iyo nisi ambao umekata kupiwe hata nyanyako Kekeni mula badalano Kwa sababu jukumbe ilo boma Jumano nendo kao kunilu mbono Walu amelo lale wakumona wanawake Iwi njo Wasikia Kamikedeno Penye umezenga Na kamikeo Wajua penye umetenga nyumba Okini miyako kendo kanyo Weji umeweza mkwele hapo Kamikedeno Penye umetenga Nini tinga manusa ikede chua Una yula bali chajenga paali Mane nikimona boru Aliwe na wanawake nane Manu ito mwoni kikulonjo Aliwezika hapo Nichua mane kuwa mwoni kimakuwayo Yula bali pinga wanawake na makora Kusamoro kama kitane ni anende Seme kitane amelala Upimuregi umja duwa Nikana kome mwenye na kifuwa chake ikise Kade duuno neno Kama uyo mzea naona Katipu maina manofa na neno Kama kivuli ya uyo sipa ameko naona Sipai minye uvichu Sasilo na kiteka na mume wako Kupipo na nyua Yo mkivuli na jinachee ina liyo Nyamo watu nidala nidako nye wakini Nani amesema iboma muka na cheka na mumu Hallelujah Hallelujah Bura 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 lore Ukumu
hukumu inashindikana. Chokoko belageti kabisa. Usimkutano kae ukijiadari sana. Wacha ni belageti. Nimesema ukae ukijiadari. Uchune kama kuimita kwa Yesu. Shetani yote hapo kitondoni lazima isikie Yesu. Nimuka kidoje la mtichipo ulikakaje. Hata kama umeingia hapa umetuma kama cheti. Ukifaulu. Utafaulu. Kitumeyalo ni machi. Kwa sababu tunaohubiri ni moto. Meyalo ni nyundo. Tunaohubiri ni nyundo. Meyalo ni bomu. Yeye mbele mimi ni bomu. Hebu mimi Yesu nikuondesha ikao. Yeye ni Yesu anaita serikali. Yule nyundo upe. Hebu mwana vita ndio kanyaga chini. Yule nyundo upe. Mwana vita kanyaga chini. Yule nyundo umetumara. Yeye bomu imekaa vibaya. Kitawijo kaingia ni moja tu. Kwa sababu yule nyingine kabla wewe yule brogi. Tegumu mawani upimupi. Yule mzee ambaye macho yake imejaa maji. Tegumu mawani upimupi. Macho yake imejaa maji. Nyapinga tumuti mupenje mweka. Mtoto wa muta akifanya mtihani hapa kudoje. Nyapinga tumuti mupenje. Mtoto wa muta akifanya mtihani. Mtoto wa muta yone. Anataka macho yake yone. Mtoto wa muta yone. Anajifanya honi. Nyapinga tumuti mupenje mweka. Mtoto wa muta aliyefanya mtihani akapita. Huyo nyanya na mzee ni kama honi. Pesa tukuone. Tunendo kwa mpasa nyakupenje nyaka mikoneka. Mpasa kitumiwa anaona hesabu ya pesa hana anauliza ile ya kutoa nayo. Tetuo kwa mkuni kupiano. Yule mrogo tumwanawe na usiku. Kidukatao kubioka. Hata kama hajakuja hapa. Kurumuni vita mwenebe. Ipaza sauti na yeleka. Haleluya. Huyu tu. Huyu tu kama nende. Anasikia kipaza sauti penye na lala. Huyu tu kama nende. Anasikia pa sauti penye na lala. Yee matako yae. Udari ole. Sima aja kalvari. Sima wa kalvari. Usana ninja lubiro. Hallelujah. Yeso ni jalubiro kapinyo dongunda mono kwa moirangeki. Simba biro yali kutiono latego we ayali ya kolgota. Oh musalabo timorema makwar lebo malando utiono sane usiku sahi. Utiono sane usiku sahi kata kai nchoge mumuki ili barua mawacho ni yangi next man. Hata kama mfupa ndio imekuwa matumoni mwako kuna barua ambayo inafanya unafanyiwa upasuaji next man. Hawatu ndio nilichokuwa ni bila ae kecho unola hii. Nakwambia hii mkutano utatoka kama hiyo mifupa imepotea tumoni mwako. Kecho kwa yalo ni ndugu Yesu ono. Kwa sababu tunaohubiri anaitwa Yesu miujiza. Wano kwa yalo mi usipiawe. Sisi hatuhubiri pege unauzwa maji ya bahati. Ya bahati. Newa yono pendo wa dage sachako. Tulikanyaga chini tulikataa wakati tulikuwa tunaanza. Newa dage ni ukobi yalo tuwe mkipime usa. Tulikataa jawabu mbae na ubiriwa na tupata maji. Samano watu weche kwenye makonuka uwadu. Wakati tulikuwa tunasema haya mambo walichukua hivyo. Newa dage ni latego no yalo achi wachi. Tulikataa yule mbae tunaubiri hatuwezi kunena. Newa dage ni ukobi yalo miusa kitaba. Tunaubiri hatunaubiri yule mbae na usa kitaba. Ya ukalubari chungelela. Wakalubari ya mesimama adhairi. Umoja uni ujiri maipolo. Utungwa kijiri wa bingu. Apa kwenye soja me. Nimesiki Yesu mzuri. Newa yini Jehova blumiwa pesa. Tulikubali Jehova atitupa pesa. Kasa ni oromo. Kama wakati waki umefika. Na meundi ni Yesu wakutemi hide moko. Nane na kudangaja Yesu atendi vitu vyake. Ye kasa ni oromo ungini na matano. Kama wakati waki umefika agunyakuna yule ya kumkanya. Mungi ni wanyagi ni pio kwa ose. Niyo manatu ni kataa tuuzi maji. Ne wanyagi ni cheki. Tulikata cheki na tufanyi. Niwa wijiri tu Yesu. Tuli upane na Yesu. Niwa mulosimu ni jiko Golgotha. Mutamulengeye watu Golgotha. Musalaba madiere. Musalaba ya katikati. Musalaba madiere. Majinaba katikati. Musalaba madiere. Musalaba ya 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 katikati. Tijita sikika. Musalaba katikati wanabita tusikilizane. Sadike chino kunu ije manoge kwenye seche. Saitani ibabisha wale ambao waliamini kwa miungu. Tijita chino kunu ije manoge ya injili. Wale ambao waliatarui injili saitani wanabisha. Yomaria kune wafuwe ni injili no mana penka. Wale marifa inafawa kune injili mebaki hapa chini. Nuku watoka Jehova uroyo Yesu uroyo. Agano yokeza kama Jehova ananena. Uwachini upeo kama ano. Anasema sante mfalme. Kifiselo wachini ni jia jia. Masaba umetuma neno lako kwa watu tu. Ipanda ni juma watu nilie kujumu somo. Umenifita kwa wala mwana sema wamesoma. Injili ya kalvari. Injili wa kalvari. Yo kama Yesu mionge kichia. Wenzetu Yesu hakukua na umri.
neno mwili. Ungiki mabari mwili jalo ni kumo. Hakuna kizuna madu uneza ona kwake. Isaya pendu nene namu yi watu mbalano. Isaya na uleza ni nani amekuwa ni neno madu lo unene. Pende namu utu singi choteko mama. Ama ni nani ambayo mtu ave mwige kubu za kubu zake. Uwache ni nodomu kuhonge kichia. Anasema li alikuwa kama hana kitu. No chalo jama sira. Nikana kwamba hakuna shida. Kuma nene nene paulo temo kepo. Walio muwana wanatani anafanya dhambi. Niko watu ni chanduro kwa kichacha. Wakwanu nasema nsida zetu. Emane kule ligrebo salaba. Yole peleka kwenye musalaba. Nikara chae mando yodo. Udarawa lio pata. Emane kwa mbaku murukue. Yerapanya mbubu fulani ya mani. Wale yusu mbosu. Wacha niangaze Yesu taratibu. Wale juga mara juke. Wacha ni umire mungano wa waganga. Awukumu simbako mayuwaki. Wacha ni nene kumbrini wa yule mama lielia. Awue kumusimchulielo. Wacha mleni yule maitane. Awue kumusimja turkuchu. Rafiki ya mulu yatima. Yesu simbja vriyanyo. Yesu rafiki oletu siwa. Yesu simbja mocha. Yesu rafiki ambayo udaruliwa. Usimbja mwale na polo maduadere. Wala mwana wana kama wajinyonge. Yatemu simbja ulicho. Udari wa rafiki wa mnyetami. Tumuti mwana meyesa nyamba. Inoji kwenu kwa Yesu mwana kono. Wachina mateke na mena. Sema kwa mufu wa mena. Wachina mateke na mena. Sema kwa mufu wa mena. Pura unge. Akule ukumu. Kumtrogo mwani Kristo Yesu. Wale mwa wako kwa ye Kristo Yesu. Pura. Hakuna hukumu. Kuna mameo. Hukumu ambayo ilifanya amulo dinene ka. Amulo hapa dede. Emadichuo mono dar egwen ka gichinge byoda kitukuduka nikiti dalo nitokodegea kwa. Mwanaume mwingine ameapa hapa akaenda kuishi kule nyumba ya duka sababu lukumba amebaki nao. Kiduka gani kimbia? Tena wakiwa na ngombe. Uvuke dede ubile nyebo ya ndala ki ugichwa kukuchesha. Anatoka dede anakuja kwa mua ngombe anaenda kutengeneza nayo chai kule senta. Kitura mio alake. Sababu kesi imefanya boma ni kali. Wakudu mima bura sembe ya juo kwa tonja juo mamo. Tuko na boma zingine imefanya waganga wakaingia mganga mlema. Wakudu mima katu pino sana yale. Nasema hivyo boma hata ni kubiri sasa hivi usiku. Apipeli mitu nchini. Kuna baati unasikia njini. Usamine na yalo kani. Unaona ni napo ubiri sasa hivi. Wakitawa jetuo majete mlemu. Tukuna yule niwa boma ya muzea bani kiongozi wa maombi. Dala ya lamo manu ketu mata manu ketu lakta. Ambaye mama aliweko mama la gitari kiongozi wa maombi. Usama huyu kuni ni ajua kama nunga nukuni ya ginawa. Sese ana kuongelea sasa hivi. Kuna mganga bali kati wa titi. Iti eche mapek mamako dalano. Wanaskuma yale maneno maguma ambaye meshika yu muti. Kendo wani kuni jini mwa shetemo kate joko. Kena tumejaribu wa watu wamejaribu kwenye mkutano. Shetemo ya kikijo la mungu luki kipiawi. Ame tenjaribu na wale ombezi akaopa. Akaoshwa na adi maji ya baati. Tenjua kundu luki kumpie nuka penyale. Uchunga huyo mchawi amekuosha usiku kio giza. Ama bimu luki go ujiki mindi puku kama yu kagore. Ayadi haka kueleza kwa mpelete kwenye njia panda. Kwa wachu nini nama kijo kwa mkado kana. Anakotea yule atapita hapo wa kwanza ni atapata yu shida. Adi yalo nama na wako kwa chulichia. Nesema yu nama nubanilisha siki mara moja. Naona kama amekuja tayari. Tuna watu ni kaungi kipeo. Dani nasema chukua vitu zako haraka. Chukua ngio kibibede. Kwa hiyo mkutano utakuwa. Chukua ngio wako. Hiyo mkutano lazima urudishe. Kama umeweka macho na mbele. Hapo umeweka na mbele. Tuwe ndio upeni. Nataka mkanyage chini. Kisha mtu sipo hapa. Sababu nasikia rafiki yangu. Nataka kuja kurubula. Uongo dani ambaye anatoa hukumu. Kula na kinongera. Kesi ni mbaya wenzangu. Kula mambo dai ukujili kichu. Kesi ambayo imefanya wababia. Nenda waje leona na mwanamke. Yani mabiru kachimba leo. Na mimi watusi nakuja jua ikitaka kuzama. Tayari yani tuchiwibe yani. Mama anatusi na mamule mtemona pia anatusi. Yani dalalo wewe. Ni mbomba ya vita. Tayari uchien. Na mbanyanga ama bibi ni mwana shetani. Ndabura dura mlio dalo kuchiudi nyiki. Imefanya bibi amegeuza mke mwana kuwa kama mke mwenzake. Ko chiwibo loko tayari. Na mke wao mwanamke pia amebadilisha mwenzake. Endala mani kikoyo. Nene mboma maiko na baridi. Dala chola. Nene mboma maiko na laana. Dala mani pido pia opendwe kedwe. Nene mboma maiko watoto wana ara uwate kila mwezi. Dala mshipital usike. Nene mboma maiko mejada usumtali. Dala manyamrere usike. Nene mboma maiko mwakunga wameja. Dala mayaku mimado marufuwa usike. Nene mboma maiko dawa ya kenyeji meja. Dala manyasi usike. Mboma maiko dawa ya kenyeji meja.
simba wa Kalvari. Okay, Yesu wa Kalvari. Tumeleta Yesu wa Kalvari. Unijua mama. Unasikia mama? Unijua watu. Unasikia ndugu yangu? Choko dala ni tini lwetu. Beba mama yako, beba kwa mkono. Kuna madali umumi ni musomo chano register certificate. Kesi ya kwino ambayo imefanya watu wanateseka na cheti. Inua mkijana mnusumu mmuhusu na mkodesha na nyaka lokinia naye. Ukiona yule kijana ambaye alisoma wakakodesha hadi shamba na miwa ndani, tenshino lana. Shetani amekataa. Uduge kwenye pite kwa wako lomwe nyake eme. Amekaa, amevaa nguo ambayo imebaina imeraruka hadi huku kwenye paja. Nyakima je ikapanga bilio uipike. Ameacha, ameacha ndevu inakaa kama ya babeberu. Utumoke shuko kwa leo. Anagonga, ongea Kiingereza lakini amekwama. Leo kidiploma liwete kwa kutupengu director. Amekwama na diploma ambaye inafaa kuwe mkuu kwenye kampuni. Baba kijana kama mkubika. Hapa kijana tujua na wewe hapa. Kata lunatu nulungu sadujiki pigie kemba. Hata kama mtu anaita sanjicheti chako kwenye uganga. Mwati nilala jukuchini kata jio soma. Akasema kwa uchini hata watu wakisoma. Imetepita mchezo vijana vijana mipari mirune nuni kwenu inaonekana kweli miguu kwa kila ni mipari mirune nuni wewe jinsi unatembea kama kile kinapotea unaona kwenu ndio ni somo kwa nikanye wale ulisoma nao wako wapi ndio ni timu huko ni timu kule wale ulisoma nao kwenye chuo kikuu wako wapi ndio vitu kama kwa ni China loko la loko ala unaona wengine wako China wanafanya biashara miguu simo unaona piga simu hivi kinipi ndio matoki simu makata huru uoge kwa uko na namba ya watu wakuu ambao hata babako hana kabibete mpaka ilego kama pale umekaa unapiga dipi siko mimi kama nina timu nina tango na kaka unaona mimi ambaye nateseka hapa nyumbani ingine wanga usipa unajua wanga ni rafiki yangu ungebani kinamba wanga na tena niko na namba ya wanga mtapata kocha na wanga sana hata nikimpigia sasa hivi wanga nika wanga ba utaona kama anapokea tichinu kitu dogiria shetani ameweka inajua na ujanja kwa matoku mingeo wale wakuu ambao unawajua ya chinu yunibodi lemge shatani ya kubali watembelee kukusegi kuni upeli umile sode mpungu imenya baila ukipika na upelini ujwe poa soda kwa hiyo tubu yako kubwa uongi kibucha kukunjumuke hakuna kini yota na kusaidia nayo tumaya mamloka ponyama watumea lakini hapa mtu anaweza sema haoli juma na sumo kwa kia kinyela nimeto wale nilisoma nao watanicheka tena namba yangu toke kona namba zao niko nazo na wanisaidii Yesu ni makakiliba kakao namba ni Yesu wende nikuchukua namba yako usipu na lopo simbio kato metaida utafiki yangu aje waifunga simu yake Yesu Yesu enko direso kama hatu tukupeji chifu rusa akienda kuokoa mtu hawezi ulize chifu rusa ukupeji MCA mara kwa kumi udala hawezi ulize chifu MCA anyula ukuyi mtu dala miudi wako ukoo hawajakubali kwamba huduma yako ipate jibu anyula nonyero mimi wajua kama mama ukoo ilicheka mamangu anyula nonyero mimi wa walicheka mamangu nige watu mimi mandi serifile yae nono walisema kwa serifile kwa serifile umetoka bure ndiki malitika na kunyulo yugu yuko chalo megomba ni kwamba mbaya mtu kizavi jana na nakaka na kwamba ni tasa na kwamba Yesu wero kamano nimeshukuru Yesu mugulo njaga mugulo njaga kibira eto wita eto nyiti mama ambaye walitoa bangi pamoja na miria penye leo mdomo ya watoto wa mamangu na huo kaka mbuna jajua kubuna jalupu kutiche nasema kile hukumu ni mbaya inaweza gawa kazi nyumbani mbulo bako mbuna jalujulo ya uli leo kati mkile mamuka anaweza kuwa mezavi jana hunde madu unge chino pukuni tuti mabagia jana mgini ameugawa kazi ya kufuta bangi hunde machuago mwaba ukitida mimba hunde madire ambaye wakatikati piru nyaka piru mwana machuago mtuduku piru nyaka mupi anaoa anarizi wanawake hadi wane wazee nyare nyare manyare malungu binti wake mbali nzuri pamakore malaya migori amekuwa malaya kule migori utaku nimi kunye kundi ameishi pale wanachimba dhehebu utaku nopinde chabu kama nile anakanalia hapa mbapo amekaa
apinyo chane gi nyithindo mondo nyuol analia na watoto bali za anyuola nyere gi ukile nyere uko wanacheka wanzao wake wanzake wanamcheka hakuna kitu kutimo kuwere jokana ukimpata amebeba jembe anaenda kuulimia ama kupalilia kuona wanawake wangekuwa wameshinda. Hakuna kitu kibaya kama kulimia mtu ambaye umeshinda. Yesu anaomba. Yesu mwana kondoo. Nataka pale pa kondoo. Ongeri kumbuka huyu mwanamke. Usana pale ni sema kondoo. Kumbuka hao watoto wa huyu mwanamke. Nataka iwepo wangu pa kondoo. Ongeri toa hiyo machozi ya huyu mwanamke. Usana anaomba. Usana imetosha. Kulia yaje angano. Oh, hiyo chozi kwenye hilo lango. Yesu anaomba. Yesu Lomo, imetosha. Lije kuna mama lomo. Elija imetosha. Yesu ndiko pale na gaba. Yesu nafai kumbuke hiyo lango la huyo mama. Sakundu ndiko makilwete. Huyo mwanamke anafai shika mkono. Mama kiki makton. Mama usishike kamba. Kiki gobringo dalani. Usitamani kukimbia utoroke kwako. Kati ya ajiwindo. Hata kama wanakutusi unasikia. Anyuola ebu yani. Ukundi umekutusi. Nege anyo minu wananeno. Walituse mamangu niliona. Mwana unisimita kambari. Utukumu kwa simba mwana kalvari. Nege anyo minu watuwalewe tau. Walikuwa natuse mamangu na tumekoma mjini. Serafina minu wapuga papu. Serafina mamangu anatoa mboga. Sauchi kukukwitu simu ndoka papa aero. Asimui kabisa mewai pale na mrenda aero. Samara papu neno meunge na moka ulepo. Kina mrenda kuna mta menenua. Ubedoka papu so ukapu mohudhuru ndoka wachilbe ni matakano. Amekamula mna mleta na ile kikapu ya kunua gororo moja iko kando. Kata pesa mamidu wangia uko lade onge. Hata pesa ya kunua lade hakuna. Serafina mingu wadu mtik maibu. Serafina mamangu ananuka na wanarufu ya maiti. Chandu wako mamiu na maiti mdoji mpuyo ketuan. Eze shida ambayo inafanya. Kijana mdogo anafanya kazi ya ngumu. Chandu wako mamiu iwili kilu wakijoka mama. Shida ambayo inafanya unasahau kuoga. Kukuolo Yesu ya hombo. Umeshanga Yesu mwana kondoo. Chandu wako mamiu katakali wa timore. Shida ambayo inafanya hata kama kuna shida ama mtu amekufa. Anyuala ya timo kunigu ya jini nuka ya jiwani. Unaona mkama mbaya faiku kutuse na kutuse berani. Yesu ya kalvari. Yesu mkalvari. Shama na widu njile paimo bako. Wakati nilisikia njini kule Mombasani. Kame mwanake watumechwe mamangu wapi. Mamangu wakio anayemuka kwenye nyumba inataka kuanguka. Yesu kenu wako njiko ya upatu. Yesu akitaka kusajia na fungua wako lako. Selfina mewa nosa inado keta oko. Selfina mamangu alikata kiukumu yangu. Wachene wakua ni anjada andako mawako njua. Wachene sabu kwa mimi sili mwanamuke sijaza. Ijili, ijili chalo genga. Ijili nafanana na nani. Ijili nalo marina sae. Ijili uwezo wa Mungu. Ijili uke kubaguzi. Ijili ya ina buaguzi. Ijili oka nyola. Ijili si uko. Sama ijili na olema. Wakati ijili nitembelea. Bani ni auchia. Bani ya miaka sita. Abruko dalawa. Nimerudi kwetu. Aloe pinya ero. Nimeshuka kule ero. Kukuru nusapari ya ero. Musa kumi na mili. Apayo kama milu anetiri ya pia. Kumbuka pali mamangu alipeleka mlenda. Bani ni auchili malali Mombasa. Bani ya miaka sita. Bani nilipotea Mombasa. Nilu wapuri tira mbana papa ero. Mamangu bani alipeleka mlenda kule. Ajomu kama nyoteri ya po. Na ireka pale nukua nabeleka mrenda. Ago wame kurume. Nika tazama mamangu. Selfina minu wa yuchi. Selfina mamangu ni mchafu. Wachako ilu wa kikimo. Tukaanza kulea sokoni. Nangisi ni mama randu ni Yesu. Nimambia mama ni mekutani na Yesu. Mime mene ni kwenye akumbu. Kuwatu na mama na amani mwana wa kuku. Minu wa wea po fono kudala. Mamangu akanja pereka na rudi nyumbani. Habiru ya wete kwa waye. Nikanaya ulule na upikia pita. Haya wete kwa wichi kuma. Nata wala ubiri na kato wa ima. Haya wete kwa usero. Yesu mwana kondoo. Yesu ya robo. Yesu mwana kondoo. Natego mumbio utwekumio kwenu duko dalawa. Ambaye alifanya utumaini karudi kwetu. Ndio kama anyulo luon. Uko inaogopa. Anyulo moto mo dalawa bendo bana nyulo luon. Uko inafanya boma hiyo unaogopa. Aya alonga na demi hiyo na hiyo. Nataka na ubiri yule bana ogopa huko. Bendo kuli hiyo bidwa na nyaki yule pao. Kuwa ready na ile kitu unataka utapata hapo. Hayaji huko. Uko ubada utupatuzi imeisha. Uchikuta mno. Aibu imeisha. Roho Tukufu kwa zimba. Niku watu nubu yaoge. Andiku inasema kuna ukumu. Sama ya lunga kamanati chugube wa mama. Kwenye mana na naubiri kila mtu ainuke juu. Webele kwa mamalo. Amuka juu sikai kwenye kiti. Na wachulika nibiri ya malo. Nasema amuka juu. Kapachilea juu mjumjini. Yata kama unasikia injini. Kwa amali sema kundele ni mwitu. Amuka juu sababu umeshika mambo yako. Nungu na uneso ya homo. Tukufu kwa Yesu mwana kondoo. Katibili ya kima nyako. Yata kama wendi viti. Nungu na ukanyo. Sunga napo kwenu. Ilima ni duka po
ukinywa wewe ukibaki kama ujaza mwingine ukajipulumako tunaona wenzenu unywa kwenye pindo ya kaguga tunige wewe neno mezani na matugu zako kwenye kijiji unikupa kibela wewe inakuwa kwenda kile kibamu wewe kile unapoka nywa wewe mimi ndio ujaza unapoka yule yani mimi ndio sipata ila hiyo unaona wewe Yesu nataka nikutane na Yesu utakula yani baba tola tusikwe unaona mimi hakuna hukumu kwa roho ya Yesu ukaje kwa Yesu yuko unasikia tunakuja Tanzania ukukulenda Tanzania hukumu mabao aende mbali na marobe Tanzania aende Tanzania ndio yuko ndio ndio sababu ya aje kwa choke hukumu mabao aende mbali usali baada baada lege wewe sana baada atakupata umuende kwa kituo wako na hiyo baada baada inarudi ndio yako kama kibio sana na amena ndio yako kama kibio na nitahubiri baada ukifika kwa hiyo Yesu anatembea. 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 Yesu anatembea.
miaka wingi yeso unafuna sikuwa yeso chunye moshetani yitwe niyabaya tukwene amani miaka wingi yeso nasema sikuwa yesu kima nano kunyalo kwenye mwenyalo yesu yesu ya manyalo yesu mwenyeweza miaka kiwanja kunyuti malo kiwanja inuwe mkwene mchuu kama niye kiwanja waliye kwenye kiwanja tinaluti malo kamae inuwe mkwene mchuu Yeah.